Baby mask na bei ya jioni. Protect corona, chukua mask hapa na bei ya jioni. Bei ya jioni. Sasa ni warembo, lakini simujichukulie kwa mask hapa. Tumekuambia tunataka mask. Ah, si nini, kila mtu. Ah, hapana, chukua ni 150 tu. Ah, ziko poa, hii ni recommended by hospital. Tunatuona acha ndio tupatie hii na wewe unafaa nyingine ya kitenge. Ah, unajua sasa siwezi kula stock, siwezi kula stock. Alafu hizi ni recommended by hospitals kwa semi permeable na waleta hizi mzuri for you. Kwa stock sasa unataka sisi tukule? Ah, hapana. Ama unamtaka? Eh? Unamtaka? Chukueni mask kwanza. Na check 100 nawapenda 100. Ungetaka? Ah, nawapenda 100. Basi 50. Mlango 50. 10 bob. Basi skeni bure, skeni bure basi. Bure basi muji protect tu. At least back in a madam. Tu bure. Wewe. Mnafikiria mimi ni kikingi ya stima? Mnapita tu namna hii. Mnapita hebu kujeni, kuja hapa. Simama hapa. 1 meter away. Na wewe 1 meter away. 1 meter away. Social distancing. Nyinyi ni kina nani? Wewe unaitwa nani kwanza? Cheptorus. Hah? Cheptorus. Cheptangoa? Cheptorus. Cheptorus. Cheptorus natoka Baringo. Natoka mama yangu anaitwa Chebi. Ah, hiyo maswali sitakuuliza saa hizi. Na wewe unaitwa nani? Naitwa Petro. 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 Yeah. Ai, very soon utakuwa diesel. Kwa nini mchava mask? Mnafaa kuvaa mask. Mnafaa kuvaa mask. So nyinyi nitawashika niwapeleke ndani kwa quarantine. Lakini kwanza si twende namna hii, mfuatane namna hii, 1 meter away twende. Kuelewana sasa ndio hii nakuja kuelewana. Sawa. Mnavita mask zinauzwa namna hii hata hamwezi nunua. Muende mununue mask kama na alafu niwapeleke quarantine. Sawa. Kuja. Fuata. Kila mtu anunue. Naangalia nani nunua mask? Mask za 2 moja. Sasa? Mask mia moja. Mask za 2 moja. Si umetuambia hapo tu sasa si ni shilingi 5. Nyinyi nimekutana na nyinyi. Epuka corona mask za 2. Sasa hivi tukienda umetuambia ni free hata Tango. Enda quarantine bila mask za 2. Pole, tusie basi vizuri. Corona itaki pole mask za 2. Wewe nunua acha kusumbana wewe. Wewe. Ningapi sasa utakusoma? 500 ama mwende. Mask 500 ama mwende. Tulikwambia kweli vipi? Mimi sijaona wasichana kama nyinyi hii area leo. Mask 500 bei ya mwisho. Bei ya jioni bei ya 11 za. Mimi siwezi kukupa. Tupatie 500. Mask 600 kama mlete sawa. Haya, twende namna hii. Twende namna hii niwaonyeshe quarantine center mahali iko. Ah, musha flout rules. Mask za rules. Twende namna hii. Ah, pana hata kama mmenunua the next step is quarantine for 21 days. 21 ni mingi sana. Saizi tunaenda mpaka chani ya SQ ama KMTC. Fuata kwanza mbele, 1 meter away. Mbio. Wewe. Wete sangu. Nini wana umapika quarantine siku ngapi hiyo pesa bwana? Leo umeusa ngapi kwanza? Wacha mambo ya quarantine. Leo wasio wamebai sana. Ni kama walikuona wewe huku jiweka vizuri pale. Wasio wanakuona wanabai. Eh, sisi sasa niko na kati kwa hiyo. Umeusa ngapi? Si tulia agree 60-40. 60-40. At 60-40? Eh, nilisema nitakukanja kitu tu kwa 3%. Eh, ni 60-40 hiyo inakuwa kwa sheria. Unachua hao watu nimepeleka quarantine wote, ile pesa inakucha. Hakuna yenye inanifikia. Yote inaenda kwa mtaika kwa. Sio ingia ngiri kupiga mtu quarantine sasa singewaitisha. Hiyo hainifiki. Sio inaenda kwa serikali na kina mtaika kwa na MTC. Basi ni juu nimeleka kwa 1500. Kwanza. Lete. Mimi ndio nafaa nikugawie. Si wewe unikawie. Lete 200 nikupe 500. Hapana, lete. Sasa hatuwezi kufanya hiyo deal. Basi kesho. Hii kwanza hii iko. Iko. Eh, wewe. Sikiza. Afisa. Si pale ni wewe ukujificha kwa wasengo kwa baba. Basi kesho nataka watoto wa shule wapitie hapo. Usie kila mmoja 1000. Sawa. Eh. Na usikuwa mchanja namna hiyo. Ni ujui kujificha kwani kiganja hamkufunza kujificha. Wewe unaongelesha nani namna hiyo? Wewe. Hi guys, I'm Dr. Kingori. Please subscribe to Henry Desagu on YouTube.